hiyo ndio inipelekea ndio mimi equipment unajua tulienda na sister yangu. Sasa kwa tumesema hapo kwa stage demo yenyewe ilikuwa na chat na simu. Ki tablet hivi wacha ijaenda kaibio. Demo ni view hivi alifuata wa jamaa mimi. Na nilipata mazi. Ndio mimi nilikuwa nimeshtuka hivi kasimu alibeka tu kwa mfuko.